Man City nalala nao. Yeah? Inalala nao. Tena mbaya sana. Three mtungi. Yo, what's up good people? My name is Ian G. And welcome to another episode of Vibes Mtaani, courtesy of EPL Maskani. Najua kumekuwa na international break, lakini EPL is back. Kwanza hii weekendi pale on K24 TV, 5 PM. Kutakuwa na game kali, Liverpool versus Brighton. So make sure ume tune in ili uweze kujibamba. Mzee, wacha tuingie street, tujue nani na nini wajanja wanasema mzee. Wani fan wa ball? Kabisa. Timu gani? Manu. Real Madrid, lakini sahi. Nikuwa wa Chelsea. Manchester. Mimi Arsenal. Na support Man City. Pale K24 kutakuwa na game live ya Liverpool na Brighton. Liverpool wameanzia vibaya, unajua hawako vile, Mosala ame blank blank, lakini Brighton pia wameweza kujikakamua. Game kubwa sana hiyo, naweza sema iko unaona ikitokaje. Naweza pia Liverpool even though bado chances ndi ziko choni choni. Yeah, ni Liverpool ba. Mimi naona either Brighton tawapiga mwende draw. Liverpool saizi naona wako juu, naona at least game yao wameimprove kidogo. So Brighton wanaweza kuwa ta risk. Liverpool wana chao. Kama wana Mosala ni hivyo. Ali kickoff pale kuna Arsenal Tottenham, game kubwa sana. Tote wanaweza kuwa na travel kwenda Emirates, lakini wapigwe ama wapigane. Kwanza Arsenal saizi wako form. Wako fit. So kuna venye tu yani hii. Arsenal ndo kupiga Tottenham, Tottenham mwenyewe ni wazito na pia Arsenal wataki kutoka kwa hiyo position yenye wako hapo juu. So game inaweza kuwa ngumu ku predict, lakini mimi nawapea Tottenham. Arsenal wako form recently. Arsenal wako form sana. Watachapa Tottenham. Tukijikaza sana tuwapige 2-1 ama tuende draw. The Mafans wote wa EPL, hii weekend make sure ume tune in kwa K24. Watch game hapo chini pia na comment zako. Na tuko kimoja. Yes, kama kawaida, that has been the EPL Maskani Challenge pale CBD. Tumeweza kusikia opinion za watu, lakini mzee, wacha tungoje game. Remember mzee, kutakuwa na game kali pale ya Liverpool na Brighton pale K24, na unaweza pia iona at K24 Plus kama uko na application mzee. Tupatane on the next challenge.